بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. نجامبو أمبالو ليبو كتك مويو وكيل مسلم كوا kila muislamu amejaa ndani ya moyo wake mapenzi juu ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku zote mwanadamu atakikana amshukuru yule aliyemtekelezea na kuwa ni sababu ya neema yote aliyokuwa nayo. Ni wajibu juu yako mshukuru, na ikiwa kuna neema, hakuna neema kubwa zaidi kuliko neema ya Uislamu, ambayo رسالة ياكي أمي بيبا متو محمد صلى الله عليه وسلم. نا كتيكا كم بيندا متو محمد صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى alituonyesha njia ya kumpenda. Bali katika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, ni wajib kwa muislamu kumfuata mtume sallallahu alayhi wa sallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum Allahu ghafurur rahim. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Kiwa mwadai kweli mumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi nifuateni mimi, Allah subhanahu wa ta'ala atawapenda. Kwa hivyo, kwa kadri ya vile mwanadamu anavyomfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, ndiyo kadri ya mahabba anayoyapata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kila ukiwa ni mfuasi zaidi wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiyo zaidi وتبين وأن الله سبحانه وتعالى. فاتبعوني يحببكم الله. نكون بين المتوم صلى الله عليه وسلم نواجب يو يكيل مسلم. قال صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. هاتوا مين مجابين مباكا نوي ميمي، يعني متو محمد صلى الله عليه وسلم أتاني بيندا زايدي كليكو مزازي واكي، كليكو متوتو واكي، كليكو متو يوتي يولي ولمنغوني. Wewe Muislamu, baada ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, humpenda mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vimeandikwa vitabu vingi katika kumweleza mtume sallallahu alayhi wa sallam, kwa sababu kila unavyomtambua zaidi mtume sallallahu alaihi wasallam na sifa nzuri nyingi alizokuwa nazo, ndani ya moyo wako yale mahaba
huzidi na kule kumfuata huwa zaidi. Yatosheleza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake yasema wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Sifa tukufu kabisa aliyomsifu nayo Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Na Aisha radhiyallahu anha akaulizwa kuhusu tabia za mtume sallallahu alayhi wasallam, akamuuliza yule aliyemuuliza, ala taqra al-Qur'an, wewe huisomi kwani Qur'an? Kana khuluquhu al-Qur'an sallallahu alayhi wasallam, bimaana ukisoma Qur'an yote ni sawa na kusema wasoma tabia za mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo alivyokuwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Kilichoamrishwa alikuwa akitekeleza na kilichokatazwa alikuwa akikiwacha. Kwa hivyo wakati wote unapoisoma Qur'an, wewe jua pale pia wasoma tabia alizokuwa nazo mtume sallallahu alayhi wasallam. Kana khuluqul Qur'an alayhi salatu wassalam. Nimeazimia biidhnillahi ta'ala katika mwezi wa Ramadhani huu wa 1437 kuwa darasa ya baada salat al-dhuhur itafungamana na sira ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na nitajaribu kwa kadri ya vile atakavyoniwezesha Allah subhanahu wa ta'ala kusoma kwa kunukuu kutoka kwa wanaovioni kile kilichothubutu katika sira ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu gani nasema haya? Sababu kuna mengi ambayo yameingizwa na kunasibishwa katika sira ya mtume sallallahu alayhi wasallam, na ukitizama utakuta yale mambo hayapo, hayakuthubutu kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tutajaribu kushikamana na yale yaliyothubutu kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. الإمام الألباني رحمة الله تعالى عليه قبل يكفكواك الجريب كسانيا صحيح السيرة النبوية إنغاوا هي كازي إلي كوكت كمويش وميشا أكي أكفريكي أكي ومفكية تكيو للإسراء والمعراج kwa kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala na hikma zake hakuweza kuimaliza hii sira. Na hata ukisoma katika mukaddima wa Sheikh al-Albani utakuta kuwa hakuna alama ya kikomo katika yale maneno aliyoandika, bimaana hakumaliza kuandika utangulizi akafariki. Utangulizi wenyewe hakuumaliza, lakini kwa kadri ya kile alichokiandika tutafaidika nacho, na insha Allah Taala kile ambacho tutakuwa tukitumia katika mfumo wa matukio yaliyotokea ni kitabu ambacho mashuhuri sana kidogo, Khulasatu Nur al-Yaqin. Nafikiri kila aliyepitia madaris hiki kitabu amekipitia. Sababu ya kuchagua Khulasatu Nur al-Yaqin ni kwa sababu ni kitabu kinachofahamika na wengi. Wengi wetu wamekisoma. Na kwa kuwa chafahamika na wengi, bimaana wengi wetu tumekisoma tukayachukulia yale yaliyomo ndani moja kwa moja, ingawa kuna yale ambayo hayakuthubutu. Kwa hivyo kuna haja ya kupambanua kilichothubutu na ambacho
hakikuthubutu ili maalumati zetu tuzisafishe. Sababu ya pili ni mpangilio aliyoweka mwandishi wa Khulasatu Nur al-Yaqin, mpangilio mzuri sana wa matukio yaliyotokea kuanzia kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kufanya hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina mpaka kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Khulasatu Nur al-Yaqin itakuwa yatuongoza katika matukio, tukio tutegemea katika kueleza matukio kilichothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza kabisa ambalo leo tutalizungumzia nalofungamana na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutaja nasaba yake tukufu sallallahu alaihi wasallam na asli yake tukufu عليه الصلاة والسلام. قال الله تعالى: الله أعلم حيث يجعل رسالته. الله سبحانه وتعالى نمجوز زيدي وبالي فنبستحق كويويك رسالياك إكاوى إتينيزوى كويفو ألم شقوى أمتوم صلى الله عليه وسلم. الله سبحانه وتعالى كوى يندي مبورا kinasaba na awe yeye ndiye atakayebeba risala atakayoiteremsha kwa wanadamu. Walamma saala Heraklu maliku Rum Aba Sufyan tilka al-as'ila an sifatihi alayhi salatu wassalam qal kayfa nasabuhu fikum. Sote fikiri tofahamu tukio lilotokea baina ya Abu Sufyan رضي الله عنه قبل يسلم نهرقل أمبي أليكوان فلم وروم. هرقل ألممبي أبو سفيان رضي الله عنه انتقولي زمصالي كوسه يمت أن يداي أتومي نأوم كويلي كتك ما جواب ياكو. أبو سفيان كسيما lau kama sikuchelea nitatiwa aibu kukusema uongo ningesema uongo siku hiyo, sababu alikuwa bado hajasilimu, amchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tizama tabia ya uongo mpaka watu wa jahiliya walichukia, si tabia nzuri. Katika masuala aliyoulizwa, aliulizwa nasaba yake iko vipi mtume huyu au huyu anayedai utume na saba yake iko vipi? Ana huwa fina dhu nasab, ni mtu mwenye nasaba tukufu kati yetu sisi. Qala Herakl akamwambia Aba Sufyan, kadhalika ar-rusul tub'athu fi ansabi qaumiha, hivi ndivyo walivyo mitume hutumilizwa katika nasaba tukufu kabisa katika watu wao. Yani fi akramiha ahsaban wa aktharha qabilatan salawatullahi alayhim ajma'in, mitume walikuwa wakitumilizwa kutoka katika nasaba iliyo tukufu zaidi miongoni mwa watu wao, na pengine kabila lake likawa na watu wengi zaidi katika watu wao salawatullahi wa salamu alayhim. Fahuwa sayyidu waladi Adam fi dunya wal akhira, yeye ndiye bwana mbora wa watoto wa Adam hapa duniani na kesho akhira alayhi salatu wassalam. Abu al-Qasim wa Abu Ibrahim Muhammadun وأحمد والماحي الذي يمحى به الكفر والعاقب الذي ما بعده نبي والحاشر الذي يحشر الناس على قدميه والمقفي ونبي الرحمة ونبي التوبة ونبي الملحمة
وخاتم النبيين وعبد الله. هيا يوتي أمن سبشي ونايم توم صلى الله عليه وسلم. أبو القاسم أكن سبشي وكن يهين متتواك قاسم. أبو إبراهيم كتك وتتواك إبراهيم. محمد أحمد الماحي كتك مجنياك وسبابه إلفوت وكفر وكوجكم تومي صلى الله عليه وسلم. والعاقب سابون ديم تومي ومش هكونم تومي بعد ياك. والحاشر وسبابه أتقوى دي وكوانزا أتكيففو دي وسكو يقياما كيشا دي وينجيني بعد ياك عليه الصلاة والسلام. والمقفي بين ديم تومي ومشو هذه تمريز وبعد متموت نبعث ونوفيون هلجين ولفسير بالمتبع لهدي النبيين قبله أن يفوات أونغوف ومتوم وليوبيت قبل يك نمينيه كتك مجين عليه. قال البيهقي الإمام البيهقي يسيما وزاد بعض العلماء بعض ونوفيون وكزيديش نفسيما سماه الله في القرآن رسولا نبيا أميا شاهدا مبشرا نذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ورؤوفا رحيما مذكرا وجعله رحمة ونعمة وهاديا. هذه زوت نكتك سيفة زمت محمد صلى الله عليه وسلم محمد وهو ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي بن كلاب ابن مرة بن كعب ابن لؤي ابن غالب بن فهر بن مالك بن النضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس ابن مضر ابن نزار ابن معد ابن عدنان وهو من ولد إسماعيل لا محالة على اختلاف كم أب بينهما. هاوات تليتاجع نسبياك متومة صلى الله عليه وسلم ويشيا كمتومة إسماعيل عليه الصلاة والسلام. نهيل نجام أنبالو هكون اختلاف بين ونوفيوني كوامتومي صلى الله عليه وسلم نسبياك إيشيا كوإسماعيل مش كوإبراهيم عليه الصلاة والسلام. نسبهي كوصفهي تليتاج هابا كما تليتاج هكون خلاف بين ونوفيوني. فجميع قبائل عرب الحجاز ينتمون إلى هذا النسب وعرب ووت حجاز ورقية كتك نسبهية متومة صلى الله عليه وسلم مش ورقية فمولي. ولهذا قال ابن عباس وغيره في قول تعالى قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربة لم يكن بطن من بطون قريش إلا ولرسول الله صلى الله عليه وسلم نسب يتصل بهم. أكون كبلا يوتي تنبول اللوتي كتك ما قريش اسبقوا وننسابا نمتوم صلى الله عليه وسلم ووت بمعنى نمتوم صلى الله عليه وسلم أمتمليز وكتك واتو وبورا كبس وكتئولك نسابا نسابا تكوف إلي يكون واتو وينجي ambao wahusiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa njia moja au nyingine. Qala sallallahu alayhi wasallam Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifahin ay min zina. Mimi nimetokamana na ndoa sahihi na wala sikutokamana na nje ya ndoa
من لدن آدم إلى أن ولدني أبي وأمي كوانزيا كو آدم عليه الصلاة والسلام mpaka kuzaliwa mtume za sallam na baba yake na mamake hakukupita katikati hapo kitendo cha nje ya ndoa nasaba yake imefungamana mpaka kwa Adam alayhi salatu wasalam katika ndoa sahihi kama alivyoeleza mtume sallallahu alayhi wasallam walam yusibni min sifahi aljahiliyati shay mambo alikuwa akifanya wakati wa jahiliya lakini mimi hayakunipata katika nasaba yangu وثبت في صحيح البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثت من خير قرون بني آدم قرنا فقرنا حتى بعثت من القرن الذي كنت فيه كيف أكيرجي نيوما katika nasaba ya mtume صلى الله عليه وسلم ni watukufu mpaka kwa Adam عليه الصلاة والسلام نكتك صحيح مسلم حديث يواثلة بن الأسقع رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الله اصطفى من ولد إبراهيم إسماعيل الله سبحانه وتعالى أمتشقوا كتك وتوت إبراهيم إسماعيل كون ديمبورا واصطفى من بني إسماعيل بني كنانة na katika watoto wa Ismail akawachagua Bani Kinana kuwa ndio wabora wastafa min Bani Kinana ta Quraishan na kutoka kwa Bani Kinana akawachagua Quraish wastafa min Quraishin Bani Hashim na kutoka kwa Quraish wakachaguliwa Banu Hashim kuwa ndio wabora wastafani min Bani Hashim na mimi akanichagua katika Banu Hashim kwa hivyo kila ukirudi nyuma bado wakuta kuwa silsila ya nasaba ya mtume sallallahu alaihi wasallam ni nasaba tukufu inaoheshimika وروى الامام احمد عن المطلب ابن ابي وداعه قال قال العباس بلغه صلى الله عليه وسلم بعض ما يقول الناس زلمفikia habari Mtume sallallahu alaihi wasallam washirikina walikuwa wakimtia dosari na saba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye si mbora kati ya wao na hii katika aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala sema waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim wakimkusudia alwalid ibn almughira na Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi kuwa hawa ni watukufu zaidi kuliko Muhammad na hii risala ni jambo tukufu kubwa sana kwa nini apewe Muhammad Allah asimteremshie fulani na fulani ambao watoka katika miji adhimu miji mitukufu angechagua mmoja katika hawa wawili kuliko kupewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mtume za sallam hizo habari zikamfikia فصعد المنبر أكبان رجو يا منبر فقال من أنا أكوليزا ميمي ناني قالوا أنت رسول الله صحابة كان بيوني متومي والله متومي صلى الله عليه وسلم حق سدي جوابه له أتاك وجوه نسبياك ناني وسيسيم منينو كما هاي ونو يسيم قال أنا محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب إن الله خلق الخلق فجعلني في خير خلقه ميمن محمد بن عبد الله بن عبد المطلب الله سبحانه وتعالى اليوم با فيوم بواكي أكني علي ميمي كتك وبور وفيوم بواكي وجعلهم فرقتين فجعلني في خير فرقة na Allah subhanahu wa ta'ala alipowaumba viumbe wake aliwaweka makundi mawili wanadamu na wanyama mimi akanichagua katika wabora wa yale makundi mawili ambao nani ni wanadamu wa khalaqa alqabaila faj'alani fi khairi qabilatin
na akaumba makabila, akanijaalia mimi katika kabila bora kabisa ambao ni Makuraish. Wajaalahum buyutan fajaalani fi khairihim baitan, na Allah subhanahu wa ta'ala akajaalia familia mbali mbali walio na asli mbali mbali, akanijaalia mimi nikawa katika wale wabora kabisa usuli wao, kuwa sikuwahi kutoka katika silsila ya nasaba yangu katika zina, bali wote walikuwa katika nikah sahih. Fa ana khairukum baitan wa khairukum nafsan, mimi ni mbora kuliko ni nyote nyinyi, natoka katika nyumba tukufu na ni mbora kuliko ni nyote nyinyi nafsi yangu, kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam amechaguliwa kuwa ni mtume, nani atakuwa mbora zaidi yake? Haiwezekani. صلوات الله وسلامه عليه دائما وأبدا إلى يوم الدين. وثبت في الصحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة ولا فخر. ميمن ديبوانا مبورا ووتوت وآدم سيكو يقيام ولا أكون فخيري كوهيلو. ثم صلى الله عليه وسلم لكون تواضع يا علي أجوب bali akikaa na watumwa akila na wao, akifanya kazi zake kwa mikono yake mwenyewe nyumbani, akishona nguo yake kwa mikono yake, kiatu chake katika ukishona kwa mikono yake, akialikwa hata na mtumwa akiitikia mwaliko kama ule, akikamua mbuzi wake kwa mikono yake maziwa, na mengineo alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa yeye ndiye mbora katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni katika kuzungumzia kwa kifupi nasaba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ulida salawatullahi alayhi wa salamuhu yawm al-ithnain, mtume sallallahu alayhi wa sallam alizaliwa siku ya Jumatatu, لما رواه الإمام مسلم في صحيحه عن أبي قتادة أن أعرابيا قال: يا رسول الله ما تقول في صوم يوم الاثنين. ثم صلى الله عليه وسلم وسماجي كوسك فنغ سيكو يا جماتات، فقال: ذاك يوم ولدت فيه وأنزل علي فيه. هي ndio siku nilizaliwa na ndio siku nilianza kuteremshiwa Qur'an. Wala hii si dalili ya kusherekea birthday. Si dalili ya kusherekea birthday au kufunga siku ya birthday yako. Wewe si mtume, mtume ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo usijengee hoja hapa kusema mimi nitasherekea siku yangu ya kuzaliwa sawa, mtume sallallahu alaihi wasallam Jumatatu ni siku yake aliyozaliwa. La, hii ni katika kuieleza siku hii kuwa ni tukufu. Waonaje ni siku aliyozaliwa mbora wa viumbe sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo siku aliyeteremshiwa wahi mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana mauliduhu alaihi salatu wassalam aamul fil, mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mwaka wa ndovu. Na tukitaja mwaka wa ndovu tukusudia ule mwaka ambao Abraha alitaka kuivunja Al-Kaaba, akaja na jeshi lake wakiwa na ndovu, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza. Na hii imeteremka sura nzima katika kulieleza tukio hili. Je, amezaliwa tarehe ngapi? Hapa hakuna kilichothubutu kinachozungumzia tarehe aliyozaliwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana al-Imam al-Albani rahmatullahi alayhi hakutaja tarehe aliyozaliwa mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa ikhtilaf kubwa iliyoko baina ya muarrikhin ni tarehe ngapi, lakini haikuthubutu ni tarehe ngapi alizaliwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wako waliosema ni tarehe 12 athani ashar min rabi' al-awwal, wako waliosema kuwa ni tarehe 8 ya Rabiul Awwal, wako waliosema ni katika mwezi wa Ramadhani,
na kauli nyinginezo walizozitaja wanavyoni, wala hakuna hata moja iliyothubutu. Na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam aeleza kuhusu namna, au masahaba pia waeleza kuhusu namna zilivyokuja bishara za kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hassan ibn Thabit radiyallahu anhu yaqul: wallahi inni la ghulamun yafa'a, mimi nilikuwa ni kijana mdogo najielewa, sijabaligha lakini najielewa, ibn sab'a sinin au thamani, miaka 7 au 8, aqilu kulla ma sami'tu, kila ninachokisikia na kifahamu. إذ سمعت يهوديا يصرخ بأعلى صوته على أطمة بيثرب. ما راني كسكي صوتي يا يهودي بيجي وكليلي وصوتي يكي يجيو كبسا ناني يا مدينة. يا معشر اليهود أو يا معشر يهود أكويت ما يهودي، حتى إذا اجتمعوا إليه قالوا له ويلك مالك، wakakusanyika Mayahudi wakamwambia ole wako una nini wewe watuita kuna nini. Qala tala'a al-laylata najmu ahmad alladhi wulida bihi, leo imeonekana ile nyota ya Ahmad ambayo atazaliwa, bi maana amezaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hii ni alama katika alama za kuonyesha kuwa kutatumilizwa mtume na umefikia wakati wake. وروى أبو نعيم محمد بن حيان عن أسامة بن زيد قال: قال زيد بن عمرو بن نفيل، زيد بن عمرو بن نفيل سيما، قال لي حبر من أحبار الشام، من وشوني وك يهودي لمنبيا هو صحابة، قد خرج في بلدك نبي، كمتوكم تومي كتكنشي وليوتوكا ويوي، أو هو خارج أو أتتوك متومي، قد خرج نجمه إلى نيوتا، كنا نيوتا أمبوني ألاما يكتوك كمتومي صلى الله عليه وسلم تياري شتوك، فارجع فصدقه واتبعه، رودي كوين مصدقيشه يمتومي نومفواته يمتومي. هذه نكتك ألاما سكتومليزو كمتومي صلى الله عليه وسلم zilizoonekana kabla ya kutumilizwa kwake, ambazo Mayahudi walikuwa wazijua kupitia vitabu walivyoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: wa ru'ya ummi alladhi ra'at hina hamalat bi ka'annahu kharaja minha nurun adha'at lahu qusuru sham. Katika utangulizi, mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliota alipobeba ujauzito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliota nuru inayotoka kutoka kwake yeye, ile nuru ikaangaza mpaka kwa makasri ya Sham. Hii pia ni katika alama ya kuwa atatumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama hapa kuanza kuzua kuwa wanyama waliimba wakazungumza sijui nani alifanya kadha, watu wakavumbua mambo mengi sana, hizi ni katika khuzaabalat na khurafat walizozua ashab alghulu min almutasawwifa wa ghayrihim, hawa miasua wao. Lakini haya ndio aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam na aliyotaja masahaba ambayo yamethubutu mpaka kwao. Kwa hivyo leo tumezungumzia nasaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tukufu, na tukazungumzia kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam na bishara zilizokuja kuwa atatumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, ukiwa huo ni utangulizi. Na biidhnillahi ta'ala, polepole tutaingia katika kueleza tukio moja baada ya jingine katika matukio yaliyotokea katika maisha ya Mtume sallallahu alayhi وسلم. والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، استغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.